Tumekuwa na semina ya siku mbili iliyofunguliwa na Mheshimiwa sana Askofu Shaw, Dr. Shaw, ambaye baada ya ufunguzi wake wa semina hii nilitoa mada yangu iliyohusu mambo mawili mazito. Kwanza, maana ya teolojia ya mazingira, kwa Kiingereza ecotheology, ni tawi la teolojia ambalo linahusu jinsi mwanadamu anavyopaswa kuishi katika dunia ya aliyojaliwa na Mungu, aliyothaminiwa na Mwenyezi Mungu, aliyokodishiwa na Mwenyezi Mungu. Katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mwenyezi Mungu alimganjia Adamu na Hawa bustani ile ya Edeni, akawaambia wailime na kuitunza. Kwa hiyo msingi wa imani ya utunzaji wa mazingira ni teolojia hiyo ya kumheshimu Mungu. Ni ibada, ni heshima, ni wajibu. Hii ni nyumba ambayo Mungu ametujalia, tunaita dunia, na nyumba hii tumekodishiwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. La pili, tumechambua na kuangalia changamoto kuu za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Ziko changamoto nyingi, naomba nitaje chache ambazo zinakualika wewe na mimi kuweza kuponya mazingira yanayoharibiwa. Leo hii kuna ongezeko la joto duniani kubwa. Tunaona mioto inayoendelea huko Ulaya. Tunaona upungufu wa mvua kwa ajili ya kilimo, kwa hiyo kuna athari katika kilimo. Tunaona ongezeko la hewa chafu inayoleta magonjwa. Tunaona pia uharibifu wa misitu, uharibifu wa sehemu mbalimbali za mama dunia. Hizo ni changamoto ambazo zinazoonekana, visible challenges. Lakini kuna athari ambazo hazionekani katika uharibifu mzima wa mazingira, na ambao taasisi yangu ambayo inaitwa Kilimanjaro Consortium for Development and Environment imekuwa ikijizatiti kuotesha miti. Tumehamasisha sana leo katika semina hii kuwa ni watu wa imani ya kijani. Imani ya kijani sio swala la Yanga na vyama vingine vya kijani au na nguo za kijani au na jezi za kijani. Ni ukijanyishwaji wa paradiso irudi pale ilipokuwa. Mungu alipomuumba Hawa, Adamu na Eva na Hawa, aliwapa wajibu wa kutunza ile paradiso, wa kukijanyisha dunia. Dunia ina watu takribani bilioni 9 na rasilimali haziongezeki. Watu wanaongezeka. Tanzania ina watu milioni 68, rasilimali haziongezeki. Kuna ukataji hovyo wa miti. Ukataji hovyo wa miti kwa ajili ya mkaa, kwa ajili wa ujenzi wa nyumba. Leo hii tunasikitishwa na uvunaji holela wa misitu ya binafsi, misitu ya serikali, misitu ya vizazi vijavyo, miche au tuseme mimea iliyoteshwa na watu karibu miaka 100 iliyopita. Watu hawaoni kwamba ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo semina hii imelenga malengo makuu manne. Kwanza, uelewa wa pamoja kwa wadau hawa ambao ni viongozi wa dini, ni wachungaji, ni wadau wa mazingira, ni wazee wa kanisa, na hivyo wakiweza kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu thamani ya mazingira, thamani ya uumbaji na uponyaji wa mazingira, ni kitu cha msingi kabisa kitakachokuwa kinatusaidia. Lakini lengo la pili la semina yetu ilikuwa ni uwajibikaji wa pamoja. Tunapowajibika ni kwamba tunamkiri Mungu, tunapowajibika kutunza dunia kwa uumbaji wake na tunauendeleza. Lakini la mwisho tumemalizia kwa kusema ni vizuri sasa tukaendeleza elimu ya teolojia ya mazingira, eco education, yani katika watoto wadogo, katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo, katika sharika, katika parokia, katika jimbo na katika shule mbalimbali. Vijana, watoto, wazee waweze kujua wajibu wao wa kutunza dunia, kwa vile bila kutunza dunia, dunia haitatutunza. Tusifikiri kwamba hakuna kitu tunachoweza kufanya. Ni vizuri kubadilika na kuanza kufanya kidogo kidogo, kama yule ndege kwa Kiingereza anaitwa snowbird, ambaye aliona moto mkubwa umewaka kwenye msitu likubwa, wanyama wakubwa, mtembo, twiga na simba wakawa wameketi vijana wanaita kula bata, hawafanyi chochote.
Sasa yule ndege na kwa kutumia mdomo kake akaenda kuchukua maji kwenye mto, anakuja nazima kwa matone matone matone, wakamcheka. Wale wanyama wakubwa wakamwambia, unafikiri kwa matone haya utamaliza tatizo hili? Akasema, ninafanya kidogo ninachoweza. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, wewe unayeniona, ukifanya kidogo unachoweza na mimi nikafanya kidogo ninachoweza na yule, hivi vidogo vidogo ukivijumlisha vitaleta mabadiliko ya ukijanishwaji mkubwa wa mkoa wetu wa Kilimanjaro na Tanzania yetu. Ni vizuri tukaachana na kuingiza siasa kwenye swala hili, kwa vile hili swala la kufa na kupona, ni swala la maisha, ni swala la afya, ni swala la hatima na kesho ya vizazi vijavyo katika afya zao, katika elimu yao na katika maisha yao.